Tuko katika msitu wa hifadhi wa Ziwa Duluti. Ni rahisi sana kufika katika msitu wa hifadhi wa Ziwa Duluti. Ni msitu ambao upo karibu na mji mkubwa Arusha, mji wa kitalii. Na pia ni sehemu ambayo inafikika kwa wakati wote wa mvua, wa jua, na pia ina vivutio na mandhari iliyotulia. Ziwa hili limezungukwa na misitu ya asili. Tuna vivutio vingi ambavyo vinaweza kumfanya mtu akaweza kutembelea eneo hili. Kwanza anaweza akatembea juu ya maji kwa kutumia mitumbwi, tunaita canoeing, na pia anaweza akafanya sport fishing au kucheza na samaki. Anavua samaki, then anamcheza naye au anamwangalia kujifunza, alafu anamrudisha kwenye maji ili aendelee na maisha yake. Na pia tuna forest hiking au kutembea ndani ya msitu wa hifadhi, na pia tuna sehemu za kuabudia kwenye mlima Duluti. Ndani ya huu msitu wa hifadhi kuna sehemu ambapo watu mbalimbali wenye madhehebu tofauti wanakuja kwa ajili ya kuabudu au kuomba. Mara nyingi tunapenda kuja kuomba mahali hapa kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, na tunashirikiana na wageni ambao wanaingia katika mlima huu kwa ajili ya maombi, kuombea nchi yetu. Kipindi hiki ambacho ni kipindi kizuri, tunaingia kwenye uchaguzi, tunazidi kumwombea rais wetu John Pombe Magufuli aweze kupita na akawa azidi kutuongoza, maana ametupa, tumeshikamana naye kwa habari ya maombi, ametupa faraja, korona imepita, na tunaamini kwamba kwa kipindi kingine tena kwa rais wetu ataweza kutuhudumia kwa vitu vingi sana, maana amekuwa ni baraka kwetu. Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.